Tulikubaliana ya kwamba hii tatizo ya bei ya unga lazima tutatue. Tulikubaliana? Si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi. Na nataka mnisikize vizuri. Unajua unga haipatikani ati kwa duka. Ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani. Si ndio? Kwani unaanza kwa duka? Tunaenda kuanza shambani. Sasa mimi nimepanga wakulima na nimewasajili wakulima 5,000,000 na nimewapatia mbolea mifugo 6,000,000. Saa hizi wakulima wanapambana kule shambani. Tunaelewana? Ili tuzalishe chakula tuondoe hii tatizo ya njaa. Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje. Na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Nini, mnanielewa? Mnanielewa? Mtaanza kuona bei mpya kuanzia next week kwa sababu lazima to balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu. Si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine. Ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani. Kwa sababu ndio watu ambao tunawategemea. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie, nikuulize wewe mtu ya Mavoko. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? Si lazima uende ulime ndio bei ya unga ipungue? Sasa hii watu yako weka sufuria kwa kichwa, wawache mchezo. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Wawache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa. Wangoje mimi nipange hii maneno. Kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga walishindwa. Si ndio walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230? Sasa wawache kutuletea Kiingereza mingi. Ama mnasemaje Mavoko? Wawache Kiingereza hii watu.